Neka se ocupa. Ni por favor, cuando le hago manco. Ando cap. Haiwezekani, haiwezekani na haitowezekana. Kuna sababu gani za mimi kuondoka? Kwa wewe ndo bwana kompyosi. Mbona sipati picha hapo? Nini kinaendelea? Wewe unasubutuje kunitemea mimi? Unasubutuje kunitemea? Wewe vipi? Mbona umesimama njiani kama askari? Shukuru! Mama! Naulizia nyumbani kwa kina Mariam. Wengi sana umuita katoto sio nafahamu. Ina maana wewe na huyu mnafahamiana? Brother. Samahani naomba kupita. Ndiyo mama, anapacha wangu. Vipi dogo? Umeshamka? Nilikuwa nimetekwa mama. Mimi ni mumeo. Halafu isitoshe kuna mambo muhimu nataka. Kwa ujauzito ndio nisamee au vipi? Baada ya hapo niligundua Kazija na ujauzito. Kwa nataka kuniambia huyu sio mwanangu. Hata kufikia kunena na huyu ujauzito. Sio kosa langu. Bila shaka unakwenda kwa kina Saumu. Ila tambua Saumu. Harusi mtarajiwa. Nahitaji kwenda kumtafuta. Pini hatua ya kwanza. Hatua nyingine nafuata. Lazima nipiganie nafasi yangu. Wanawake wengi wanapenda kupita njia za shortcut. Mwanajua alikuwa kulizoa darasani. Kwa kote ulilofanya jana, walimu wametaka kukupiga na wamekuwa hivi na kukuanisha kuli nzima. Hebu nieleze, wewe ni nani? Na kwa nini uko? Na ndipo nilipotuma mtu aende akaniibie mtoto mmoja. Nilipoteza matumaini, nilijua kabisa mtoto wangu nishampoteza kule hospitali.